Décourager. Vous avez dit que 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 vous avez dit Hoshetwan hasatangaza umjini umjini wa Sawarenge wakubali ukezo kweli haribala awola mtume Ayuba haribala halaaniwa haribala haangamiziwa haribala hafanya madhambi haribala hakauni kwa liba la Mungu haribala wala mtume wako li haribala zilaka hamba zilandrabo haribala wala Ayuba balaka hamba ndrabo balaka uhada ya wandru alafu uhada ya wandru hajirendi ukaye mru wa dini hajirendi ukaye mtume hajirendi ukabala chau Mungu saidiyo wandru balaka jaka usaidia wandru hamungu zemali zila katuwa saidia hamungu shabalaka uwasaidia ili ya jojibaya ya jiproteje zambi zaage alafu mungu wajamu mlaani mungu wajamu nikamabaya zambwa zinji wa mchi zipibulewa alafu Ayuba zirongozi lasika kumtabisha urwani Ayuba zirongozi mwaswili yungu joka ula mtihani waloha Mungu yungu joka ula mtihani hasubiri yeshu wanademu kotolewa wanademu kotolewa hata mnaharama buja mnaharama shonga mnaharama shetani mnaharama buja shetani unjia hata mrufikira na wasiwasi zeroho wafi wasiwasi haratata wasiwasi Ayuba ngoraje bas Ayuba ngoraje kumjini haja harma le bangwe Ayuba wanadamu unjili wa pia ukamtume Ayuba hareje na Ayuba havono Ayuba ngujiso hareje ujeni no shababi wa hake nguparo wanro pia waje washuhudie zeni ujuza za mtume Ayuba ya Allah Abasa yununga mjiprogramengo. Sambanga mjipangono. Ayuba hasa hawaswili homjini huran. Hasa dungana ni mrumsha hahe rahma. Ayuba hasa harejei. Hajau harimwe plasi piblek. Womji kamili wapawa. Womji unjiliwa. Wanrupia wa unjiliwa. Mna harama shetani lazima ngujuwezi jirio wa mju sawunjiliwa. Mna harama shetani hasa kanti haunjile mazetani ngutoto alia. Enga rujo kufanya jabatina. Shetani urojim. Hasa haunjilie mazetani pia mna harama shetani amba kafali jiri endazi. Ayuba hasa hawono. Ayuba hasa hani kwa zerehma za Mungu hawono. Ayuba ngujiso haja awabaso wanrungu wajoka humamini wanrungu wajoka usilimu wakawasilimu wajunje za imani wakawarutadi wajurudi wareje imani watukawasilimu wajusilimu ya warifanye shetwana unjile mazetwani ngutualio e ngujoko fanyaje mna harama shetwani kajakubela lala ngutualio wanrum jipia wanrum jiliwa yensi unjiliwa harima plus public Ayuba alayhi salam Ayuba mbiyo wanrukaha ana Ayuba. Nimtume Ayuba. Nabiyullahi Ayuba. Satija. Uwanra mjamba Ayub. Uwamba no. Sepatwa. Hubono. Umru waka wawolezi ungo. Umru waka wamenyehezi ungo. Umru waka jawa. Uwamba naam Ayuba. Sini kwa zerahma za Mungu. Habala njafanya madhambi na lani wani Mungu. Haba njafanya ambi jena mna mwaka hamba hunu. Njafanya ambi wala njakofana jizo mwaka hamba mnisijini. No. Hamba bala mnyezi mungu waka hunlawuza. Ya wane imani ya hangu. Hauka shetwan. Hajaha ni kumea. Shetwana ni vuzia. Shetwana kanza nangamize. Shanja kubali nangamia. Mimi mtume Ayuba. Hamba bala tika wana na shetwan. Tika wana nize makriza shetwan. Tika wana nuwabi wa shetwani. Tika hanza nsubirie. Ni hunre iravi ya mungu. Sa Ayuba hatolo wanre mawae. Ivaweleza. Wanada muamba inaamu Ayuba. Ronese miujuza ukakweli we Ayuba. Garanzo miujuza ukakweli we Ayuba. Ronese miujuza ukawe Ayuba. Ayuba hamba bismillah inga mwandiso miujuza rakumu numero 1. Na mnidu ngenro. Sambanga boze sekre inga mwandiso. Ayuba hamba inga mwandiso ze miujuza hahimi ya mpibliki. Hote ngwenu anrupia unjilia na mpiblik. Ayuba mwandiso ze mirakli de Ayuba. Le miracle de Ayuba Job wazungu humpara Job Ayuba wazungu humpara Job
usilamu wakumpara Ayuba alayhi salam. Mnaharamu wa shetani ngutotolia. Ayuba kajakiri mafiti. Ayuba mba miracle numero 1. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na warohe mro wa majibano. Na wapasuho bahanu na himaban. Umro wa majiwa upasuhe. E majiawa ya vire buharimo wandru. Ya wasulize plasi na kane majumba. Ya wasulie plasi na kane ziunga. Neze mbe. Neze mbuzi. E majiawa ya vire ya wasuliho. Ya rozize ardizo. Ye niwalo ye iroje. Ye zinyama za hafa izo pia zirdizihe wajuhu. Ye umro wa majiwa na uvire banu vantena. Urejo harimo mahalaze nyumba zangu za kaza jomoha. Wende wa rozize nyumba. Bazir dizijuheze rejei. Na urejei tena. Na uviro mroa majiwa urejezeze arudiza hangu nezema lino wana na zirejei direkti. Na miti himibano mi Ayuba. Mdozi shuhudia hema tunu wanabo zirejei yo Ayuba. Ayaya. Miracle numero 1. Ayaya. Miracle numero 1. Sana na. Wakumuramba yata wakali mguti mtofu. Ya tawakali Mungu yeti mtofu. Subira ujana heri. Subira ujana heri. Umro wa maji utoro habala mtume Ayuba hima. Hosoni mwandu wa roha maji. Maji. Neba. E maji ya roha. Ya viro wa mrubu hari. Ya balambie maji. Ya viro hari maze ardi za Ayuba yiroze. Yezi walo zirejei, yezi nyamane zembezi juha pia zirejei. Ya latifa mbi khalqihi, ya khabira mbi khalqihi. Ye miro ya maji ilejeza, yezembe zirejei, zembuzi zirejei, yezi nyama zirejei, zenyumba za Ayuba zirejei, zemaliza Ayuba zirejei, bahi zemaliza Ayuba zirejei pia. Ya Allah, ya tawakali mguti mtovu, edovejo kamba izonrabo. Endevejo kamba yuzonra buke ya tawakali mungu yeti mtofu. Ndeve shiumbe ujo subuti ya jambe yuzonra bubo fundi ya tawakali mungu yeti mtofu. Ujo subuti ya zambe ya tawakali mungu yeti mtofu. Allah ya tawakali mungu yeti mtofu. Mruna subiri ba subiri ya ulinda heri. Subira ujana heri. Zemaliza Ayuba zirejei. Zenyumba zirejei. O wana wa mtume Ayuba. Harimwe nyumba ila ya wamia wahafa wantipia itorudia nyumba irejeye namna ya kaya. O wana wa Ayuba watilwa roho hekumfaya kunu ya Mwenyezi Mungu watorudi wajuhaba labanu wakaya wakanto harimwe latabu nemeza wakaya wahantizwa shahula wandiso hula ndo wakati nduondu ya Latif. Funde hizo ngizonda kuriba fundi tsamba yonde Qur'an amjoka usomaze aya. Amjoka husomeaze aya basa cheleka uzi. Saida lili yonde Qur'an. Mtu utole hadithi tamba de Qur'an. Mtu utole Qur'an. Direct. Iko hambe Qur'an yon rababu hangamia. Yonde Qur'an. Mnyezi mungo mrejeziza. Hato zirejeza. Direct. O wana wa Ayuba wa hafa. Watorbi wanjamo. Wakansi wandiso hadisi. Wahamamrakasi uha. Wajuha. Hai. Safaba. Lalikarisi. Wadiwa so kabala wafu. Wafikiri kabala wakawasi uha. Mungwa wataroho. Kumfa ya kuhuri. Mungwa warejeza. Mnyezi mungudi ambari mwe Qur'ani. Hamba indrini. Wa atainahu ahalahu. Mnyezi mungambari mwe Qur'ani. Wa atainahu ahalahu. Rimni nka Ayuba ye famiyaha he. Rito irejeze famiyaha he. Ahalahu. Wa mithlahu ma'ahum rahmatan minna. Ya Allah. Wa dhikra. Wa dhikra li dhakirin. Eda zibeza jizite na bufundi. Enda zibeza jirite na. Wana Ayuba wa rejei. Enda ziviteneza duble watena. Miracle numero 2. Ya. Ayuba. Miracle numero 2. La force de Ayuba. Avec le miracle de Dieu. Force de Ayuba. Miesi mgungu mlibo ya wo. Nese zemyo juso wanadam. Wanadamu hata wajo wanazila. No. Oh. Wanadamu ha. Ha, wadogwe matuwa hundu, ezi nyamazi hijuwa. Ha, ze nyumbazi reje. Ha, utajiri uja. Ha, ze malipia zija. Ayuba tuwa hima banu wadzima hime. La force. Miracle numero 2. Enge launda hubitza nabaha miracle numero 2. O wanruwashe. Wala wakawa Ayuba. Wakawenshuona Ayuba 40
ya raha do wanruashe waenshi wona mtume ya Ayub harimwa maisha mema na raha wamtume Ayub zemaliza hisa wana wahafa zemaliza lawa ya swani mabwade wanruashe wala warantu mtume Ayuba wamtrahim mtume Ayuba wamba kwa tumtaha tena wamdunga boya tsona mbahindu ya swani wade uwanruashe wala warambio pia waja husoni mwe dunia amplas husoni mwa Ayuba waja wadunga na wanruashe wale pia wakave wanazona mba wakakarant wadunga na wala sango wandu baduhazi wadunga na wanruashe wala wadunga na balambio waja wasibwanti wakantu washemeza Ayuba risamihi Ayuba risamihi, Ayuba risamihi, sidon rosha haho, riurende nai, valari fanya nai, valaila tsubenza hatu, valari hadalwa, valari kuhadalwa, vala wandu warambi uka, harivala hulaniwa, harivala ufanya mazambi, harivala ukajau, harivala wejau, harivala wetimrumema, harivala wemrumuyi, harivala wejau, harivala ukamuyi, harivala ukajau, harivala ukajau, Ayuba risamihi, risamihi, riurejei, sidon rosha haho, sidon rosha haho, janza rejei, oyo. Manzara hawaja da wala boko tanzara hanruvu kwa jimahaba kwa jinjema warendwa kwa waji ukabano Mungu yeula uzemru mwaha he hakundwa nimbi ili yaone endwebe uwanzo hako eline uwanzo handrabo wakati mrondro ni kafa wakati mrondro ni mbi wakati mrwa pula sheo wakati mrwa deziwa wakati mrwa sejiniwa wakati mrwa tsona mbahindu wakati mrwa tsona zaufanya yodi wakati mrwa kujo wanzo mroza kweli yodi wakati mrwa kujo wanzo mroza kweli na wanzo mroza nrabo ya wanzo mroza nrabo rambio atawa ya ukubalize polomiki za huwandu ya ukubalize batani za huwandu ya ukubali wala njaka ujua kabale mrwa la yejau njaka ujua wala kweli wala yejau basi mrujua kwa mrwa nrabo mujoka ula mruandrabu mrujua kati mla rumwa problem. Ikesha hudezi wa ufundu lanai, hau hundwa ni kafa, hundwa ni nongombi, mrujua wa koli ne wanrabu. Basu wanafiki waka uhanzaheze ndrabu, waka topo rafite wandi suhu ukalia. Wala njaka ujua, wala minso kamina isha njaka ujua, wala mitika udute, wala tika udute, wala mikamina isha tika udute. Nisho, nafiki, mnafikini. Lima munafikina, uhandisa, wala mitika humdute, wala mjaka muamini nroho, wala tika mina ye, shaba la mitika ufikir jau, wala mitika ufikir jada, wala mjaka ujua nroho, shaba hazini benushia, abasa tijua, enu husiyo, wala ula mdruti, enu husu safi, timtawa, alafuntu mtani mrongoza tena, sinako mrongoza tena, sati mlashe, sati mchachacho, ya sati mkaya, ukatuo, urumbuwe mato, wakatuo wajikosantro uso, uhandiso, wawabuwe robine, wakatuo haunyo toka robine, robine, wakate toka robine, robine, Neto bula marobine ya maji hakabu hamba handisotowa zaibu zao la mri ya paro ziwona haina marongombi ya paro jua kwa kama mrasa paro naibu mrasa adeziwa mrasa pato aibu mrasa redejo wakatila wala wanzani wa mru wanrabu wanzani wa wajoshu wanzani wa ushi wanzani wa munafikil wakatila wa ujuha wandiso uwe robine oto kani robine hanyi robine yode maana wako ambilo kaa idha sakatati lbakara kasurat sakakinuha ekambe isaiti mzwaifu haina mrotobala mnashonde haja ndi sotinza mumri asadeziwa mrasa pora naibu mrasa deziwa wini mungu tobalia mnashonda jani sotinza ni mungu tobalia na banaba abunga bo dosia he bangu na paroishi ya la bala mnashonda ja prapaka wasa wala kula haja amba ndobi ariba no fulana fanja rafana fa ah bala tanga bo dosia ngu bangu na paroishi ya bala mnashonda jangu tinzo eni mru ranzembe yakana zemvu isa ilala ranguye mbe ya jirma ikana zemvu isa itinzo isibo nti eni mru tobala mnashonda jani sopambabi na bala harit paroishi ya ariba la fanja ngezo kujazamba hale na tuzamba hale tabarindi wakati ya kanejirma wakati ya kusubuti ambu kudazamba shabu ya saya ya ndiso siswantini ya saa siswantini ya saa rendaje wandu wasa wa msijini wasa rendaje wakati ni mdeto juha handiso onesa wala tikana dosi ya hai wala tabangu gabo siku jao wala tabangu chiji jao wala tabangu gabo jao wala tabangu hindi hindi eni mrabale mna shondaje para papa ngu totinza para papa ngu totinza mumu nafike mamuna fikin leze pokriti mpokriti jahannama khalidina fiha ima muna fikin ngojoko harimwele kondohondo la homro umro jahannama ngawongama
Gabongama, tru, Gabongaman ku, Yangama Yongu Honsini Momro, Gabonka, le condo rondo la Rome Rongulu, et le condo rondo soifila Rome Rongulu, Gabone Senio Hambi, Basema Munafikin, en Guadoutlo, Harma le condo rondo Hula, Wakazua, Uranda, Wabwomro, Wabaziziwa, à la fête Jahanna Maikeboju, et Makafir, Guadoukaboju, Makafir, Guadou Harmomro, et Mamunafikina, Atawa Lambo Islam, no Slam Wanrabu, Chazar Rosauna Fikin and Rabu, Rabu no Nafiki, the son wrong Guadoutlo Honsin, le condo rondo, le condo rondo sin soif. Et ma cafirou au jour où son nombre, où on va remettre le condo rondo sur le cinéma. Imnel Munafekina, Mias Mugamba Hakikema Munafekina, Fider Kil Asfali Minan Nor, Wajoka Ronsini, soif, you harima le condo rondo la Rejahanam, de harima le condo rondo la Rejahanam, Imnel Munafekina, Fider Kil Asfali Minan Nor, Fider Kil Asfali Minan Nor, Fider Kil Asfali Minan Nor, Wajoka Ronsini, Mamunafekina, Mamunafekina. Les hypocrites, wana fik. Aïso na rende le, wala wanwa shewa ayuba. Wana sha ayuba bala zambi wa jadu du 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 du. Ya ayuba risamihi, karjaka ujua, wala rambilo, waturi kubali. Mtojo kubali, mtumahanya ya desio, wani ukubali urange. Tujo kubali mriato jahambi mrumaha fanja fanja utujo kubali ukubali he utujo kubali mrumbi kabale mwana maho bala jau utujo kubali ukubali ana bale mwanzani wao wale wala jau jau utujo kubali ukubali umaniswani mwana mwanzani wao bure utujo kubali umaniswani mrumaho utujo kubali umaniswani mrumshaho utujo kubali umaniswani mwana nyungo utujo kubali ujambi ule apolo miki za mirani na tijindi ni hari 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 raudizo kubali no utujo kubali ambi ule apolo miki za internet utujo ambi ule internet itangaza tijindo vitangaza tijindo vitangaza internet izamba internet wondo kwa watu mungu internet arriba no zamba edo Facebook wondo ko watsi mungu internet wondo WhatsApp wondo yeti jida kwondo arriba zamba bangoni bangoni wondo ko watsi mungu bangoni bangoni shwindi ko wanadamu wanadamu wotu amba ndabu amba kweli hizo wanadamu hizo wanashendi zo waja ngwajelezao na ujeleza na ujeleza na utu article ngwanzo mtume ayuba ya wasaidia ngwanzo mtume ayuba ya warenge ngwanzo mtume ayuba ya warejeze mtume ayuba ya rditse na ya warenge wake wan Russia ayuba zabari zene wanrupia wa himi ngwa wanawa za mirakle za ayuba wanupia wa sawami wanupia wa sawani soo na zahabari wanupia ni soo na za mirakle wana nga watujuku wa mkubali nga wafazero kutujuru mtume yunu sa wende ya shinda ya fanyo wanupia aminia ekaumu ya hepi ya chaizo apre hayuzo wanukua tushinda wa amini wanukua harama tanje wanukua harama stresu ilo nziro ya debaka iti nyangu hayuzo wanurashe waje wa lalabu wanisi wa zubu ya wa risamihibu ayuba risamihi urirejeze urisamihi sudo wanurashe hao eza jirinda zibi tena eza jirinda zibi miracle numero 2 Miracle numéro 2 Ayuba Haina mru na salue Ayuba Bawa yew juanjema ya rendwa Yew juwa mru mshe fidelizo yafanya yew mjua Yew tukuza mru mshe ya mrenda njema Yew juwa mwana mshe ya wane samahaba uka hakika hastahikia tukuziwa Nga mwanzo msalue Ayuba Ngeni huambie sekre numéro 2 Gampwe kofi ya ni msalue ayuba, nge mtowe sekre numero 2, na msalue ayuba. Haina mrunatie jem ayuba, jem prophet ayuba. Hawuto tapebo jabu harimwe yetele yago nga balanzi kwa MMM, tuatape yago MMM. Haina mruna msalue ni unike article numero 2, ni unike sekre numero 2, ni unike miracle numero 2. Ayuba ya joka uliva emrumsha hahe rahma avasa. Rahma nguliwa ni ayuba. Rahma nguliwa ayuba. Ye fideli ya hake. Ye mahaba ya hake. Ya yonesa. Ne subira. Nizo ya mfanyia. Kati jowali yu avasa. Respe ayuba. Kati jowali yu avasa. Kati jowa heze ronflaj. Kati jowali yu avasa. Ye mrumsha kujitua wafidia. Ye mrumshe hamana no hao. Emrumsha mana no wanzani emrumsha hamani waneze fami hasibabu ya mrumme emrumsha wala hajitolea hamani wano wa karibu hamani wano wa hule hasibabu mrumme fulani emrumme wala ngutsoja hasise mrumsha wala bonzi haja hamdeseve wa karibu wadumtesheya o wanzani wadumtesheya emadui wadumtesheya no na mshie ayuba mumtose ngena mbe ya sekre numero 2 ya miracle numero 2 ayuba kaunike mrumsha bakati jowa liyo avasa kati jowa mahaba ya nrabu kati jowa he mahabat karenge mahaba ya nrabu
katso wahe ishki karenge, katso wahe ipiar karenge, katso wahe kipiar karenge, katso harime mahaba ya nrabo, dingo hadwe wanru na nrabo. Mratongeza mwana mshia juhende mbiyo hamru hata mwana mshia ula hajitolea, hajitolea haina mbabu ya kanyo haitowa harumilia mru meola haina mahaba mwanesa o hamru wa lava mru o hamru wa manana mru o wakaribu yewe mwana mewaka bastaba ni manzo ani manzo daye waye zefami yewe ngani manzo ngami swire daye waye daye waye mtuanza mruaji mtuanza mruaji daye waye daye waye daye waye daye waye alafe wala mru mengu toja hamsisi ho ho mtamatini mru mengu toja hasisi wala mru mshe ho mtamatini haja msisi ntini hamonuka kajastahiki kajastahika fanya mashuhuli ye na ye wala kajastahika mbeho tengweni kajastahika mbeho bangweni hamranti henda renge mruaji hamone saraha harenge mruaji hamone samahaba harenge mruaji hamone saturu wala yenshiye na yo harimaze tabu nendrini ne mahaba hamdiwaza hamdiwaza hamkazabu mbwajuha hamlawa hatu mkazabu mbwajuha hamlawa direct na mwishilie Ayuba, ba wakati jua lovaha. Watubi wa lovaha watona mahaba, watona ukweli. Shanga walona ukweli ngavo. Ngavu wanawashi waloeza mazini walona ukweli. Na ngavu wanaume walona ukweli. Ngavu wanaume tena walona ukweli. Na